إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Wakfu na Mali ya Amana ni taasisi ya serikali na ni katika taasisi zilizokuwa kongwe. Inamaanisha si taasisi ambayo ina labda miaka 10 au 15. Ni taasisi ambayo ina muda mrefu. Takriban imeasisiwa mwaka 1905. Sote pengine hatujazaliwa. Kwa hiyo mwaka 1905 ndio mwaka ambao imeanzishwa hii taasisi. Na majukumu yake kwa wakati huo ilikuwa inashughulika na masuala ya usajili wakfu na mali ya amana. Mali ya amana bila shaka wengi wetu sisi ni walimu, mashehe, au vitu vingi tutakuwa tunavifahamu. Mtu ana dharura, anataka kusafiri, anakwenda kuiweka amana ile mali yake. Inazuiliwa, inaangaliwa mpaka siku atakapokuwa tayari mwenyewe amerudi, alafu anakabidhiwa kitu chake. Hayo mambo ambayo ilikuwa ikishughulika nayo. Kila siku zikienda inaboreshwa na kuna baadhi ya majukumu mengine yakawa yanaongezeka. Kwa hiyo kuna Mali ya Amana ni taasisi kongwe na majukumu yake ni kushughulika na masuala ya mirathi ya Waislamu wa Zanzibar. Zanzibar ni Unguja na Pemba, lakini pia kushughulika na masuala ya wakfu. Kwa masuala ya wakfu zote za Zanzibar, Unguja na Pemba, wakfu na Mali ya Amana ndio mhusika. Lakini swala jingine kushughulika na masuala ya zaka na misaada pia ni jukumu la Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Natumai tushaona wengi wetu, si zamani takriban tulipokea msaada wa wanyama. Inawezekana ukawa umefika, inawezekana ukawa haujafika kwa sababu ya uchache wake, lakini bila shaka tutakuwa tumesikia. Swala nyingine ni kushughulika na masuala ya hija. Kwa hiyo hija yote takriban kwa Zanzibar inasimamiwa na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Vile vikundi vyote vinashughulikiwa na taasisi moja inaitwa UTAHIZA, Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar. Hii UTAHIZA inasimamiwa na Wakfu na Mali ya Amana. Kwa hiyo hilo pia tulifahamu. Lakini kwa leo nilikusudia tuzungumze kuhusiana na mirathi pamoja na changamoto zake. Kwa hiyo bango kuhusiana na mirathi ambalo tunalizungumza katika utoaji elimu wetu sehemu mbalimbali, mashehiani huko na baadhi ya sehemu nyingine kwenye taasisi za serikali. Bango letu kuhusiana na mirathi, kwa nini watu wanachelewa kurithi? Hiyo ndio nembo. Kwa nini watu wanachelewa kurithi? Sasa kuchelewa kurithi ni kwa sababu mbalimbali. Kwa baada ya kufanya research na kuangalia kwa nini watu wanachelewa kurithi, tukapata baadhi ya sababu ambazo zinaifanya jamii ichelewe kurithi. Na kuchelewa kurithi huko kunapelekea changamoto ambazo tutazitaja. Moja miongoni mwa sababu zinazopelekea wananchi au Waislamu kurithi, kwanza kubwa, kutokuwa na elimu ya mirathi. Elimu ya mirathi kukosekana katika jamii ni moja miongoni mwa sababu kuu ambazo zinapelekea watu kuchelewa kurithi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jifundisheni elimu ya mirathi, kwa sababu elimu ya mirathi ni nusu ya elimu na ni elimu ambayo inasahaulika, kwa sababu ni elimu ambayo inahusiana
na hesabu ni sawa sawa na Qur'ani. Ukiacha nayo pia na kuacha. Kwa hiyo akisha fariki mtu akiwa kaacha mali, watu ndio kuwa wanashughulika, na mara nyingi changamoto inayojitokeza baada ya kwamba imekosekana elimu ya mirathi katika jamii, watu hufikiria na kudhani kwamba kinachorithiwa baada ya kufariki mtu ni fedha tu. Ikiwa kaacha shamba, kaacha nyumba, kaacha kiwanja, kaacha boma, vyote hivi huwa havionekani. Kinachoonekana ni fedha tu, wakati uhalisia sivyo ilivyo. Kila ambacho marehemu amekiacha kinaingia katika mirathi, mpaka wamefikia baadhi ya watu wengine kusema kwamba kafariki marehemu akaacha dumu la maji, chupa ya maji, kaacha juisi pengine kwenye friji. Zote zile zinaingia katika mirathi, lakini wengi miongoni mwa watu wanamtazamo kwamba marehemu akifa alichokiacha kama ni fedha, basi hicho ndicho ambacho kinahitajika kurithiwa. Kwa hiyo watu watakwenda mbio kwa ajili ya kufuatilia, watakwenda benki wataambiwa kule, kama bado taarifa haijafika kwamba yule mtu ameshafariki, ikiwa namba za siri za ATM zinajulikana, watu wanakwenda kutoa fedha, wanafanya mambo yao wenyewe. Ikiwa kuna mtu yeye peke yake ndio anajua hiyo namba, anaweza akenda akafanya miamala yeye kama yeye, kwa kuwa wenzake hawajui, akafanya anachotaka mwenyewe kufanya. Na ikiwa benki tayari imeshafahamu kwamba huyu marehemu ameshakuwa, basi wanachokifanya ni kutoa maelekezo, kwa kuwa huyu mtu ameshafariki, nyinyi mnatakiwa mwende wakfu na mali ya amana. Wao hawafanyi kitu chochote. Sasa wanakuja wahusika, wanapewa ule utaratibu. Baadhi ya wanafamilia, kwa sababu ya ile mitazamo waliokuwa nayo, hata zile baadhi ya mali nyingine huwa hawazitaji, wanaficha ule ukweli. Wanasema marehemu kafariki hana nyumba, hana shamba, wakati anavyo hivyo vitu. Baadaye unafanyika utaratibu kwa kile ambacho kimeachwa, ambacho kimetajwa kama ni fedha. Kwa hiyo zitafanyika prosesi, zitaombwa fedha benki, zitaletwa, zitaingizwa katika akaunti yetu, zitafanywa mirathi. Siku zitakwenda, wakati marehemu kaacha mali nyingine huko, wamekaa kwa amani na salama, alhamdulillah, lakini si mara nyingi kuwepo na amani. Itafika pahala watu watakuja kukosana sasa, kwa sababu manufaa yanakuwa yanagawika. Kuna wengine wananufaika, kuna wengine hawanufaiki. Sasa kesi zinarudi tena, bwana marehemu kafariki, aliacha nyumba, lakini kuna watu fulani hawakuitaja hii nyumba, pengine na yeye anajua na alikuwa akifahamu, na yeye alishiriki kutokutaja ile mali, lakini kwa sababu kuna manufaa alikuwa hayapati. Kwa hiyo atasema kwamba kuna wengine walikuja wakafungua mirathi, hawakutaja na hawakusema ukweli, kwa marehemu kaacha nyumba. Zitaanza kufanyika process sasa, baada ya kwamba tayari huko nyuma kushakuwa kunatokezea migogoro. Sasa tuweke mtazamo sawa kwamba kila ambacho marehemu amekiacha kinahitajika kuingizwa katika mirathi. Na mtazamo mwingine uliokuwa hasi ambao uko katika jamii ya wengi miongoni mwa wananchi, wanahisi kwamba vile vitu vingine visivyokuwa fedha wakivitaja ndani ya mirathi katika mali za marehemu vitauzwa. Wanafahamu hivyo, wakati uhalisia hauko hivyo. Ni kufanyika kwa mirathi
alafu kile kitu wakarithishwa wenyewe, tukahaulisha umiliki kutoka kwa marehemu, umiliki ukaja kwa warithi wake. Tunatoa mifano baadhi ya wakati. Unaweza kukapita mradi mfano katika barabara, marehemu nyumba yake ilikuwa ipo barabarani. Kama sasa hivi kuna miradi ya mambo ya umeme, baadhi ya mashamba yameingiliwa na kumradi, wenyewe hawajarithi, wanatumia tu muda wote huo, lakini kwa sababu ushakuja mradi wa umeme, kuna baadhi ya vitu vitaathiriwa na mradi ule, inabidi wale wahusika wenyewe walipwe fidia, hawajarithi bado. Katika swala la kulipwa fidia patahitajika kutoa vielelezo vyenye kuonyesha umiliki, kwamba hichi kitu cha nani. Aliyekuwa hai atafanya utaratibu wa kuleta kile kithibitisho kinachoonyesha umiliki, moja kwa moja ataingiziwa fedha zake za fidia. Sasa ikiwa lile shamba la marehemu la mirathi mwenyewe hayupo, wale wahusika walipa fidia lazima wawekewe kielelezo, waone kama hichi kitu kweli cha marehemu. Sasa itabidi wahusika wafanyeje? Waje sehemu husika kwa ajili ya kupatiwa hatimiliki kile kitu cha marehemu. Wakienda sehemu ya mfano kama kamisheni ya ardhi, wataambiwa hizi kesi za mirathi au za mali za marehemu hatushughuliki nazo sisi, inabidi wende wakfu na mali ya amana. Watakuja wakfu na mali ya amana, wafanya taratibu zote zinazohitajika, mpaka mwisho wa siku watarithishwa, alafu watapeleka ile nyaraka, bwana, kwamba hili shamba ni letu, tumerithi na sisi ndio wahusika. Wataingiziwa nini? Mzigo wao, na mzigo wao hawaingizi moja kwa moja, utaingizwa kwetu sisi, kwa sababu ile ni mali ya mirathi. Watagaiwa na kila mmoja atapatiwa haki yake. Kama hizi kesi za barabara, muda mwingine nafanana hiyo mradi wa umeme. Kafariki marehemu muda mrefu, hajashughulika na mirathi, nyumba pengine sehemu ya nyumba imevunjwa au nyumba nzima, wenyewe inahitajika kulipwa fidia. Fidia hawezi kulipa bila ya kuleta kielelezo kinachotambulika kisheria. Sasa wahusika itabidi waje wakfu na mali ya amana. Ashhadu an la ilaha illa Allah